ukame imeleta madhara, imeua ng'ombe, imeua ndama, vitu vingi tu. Kama watu wamekosa maji kwa muda mrefu. Tumekuja huku porini kufuga, kwa hivyo shamba imekuwa mbali, kwa hivyo sasa tumebaki na ufugaji tu. Lakini hapo awali nilikuwa nalima, nilikuwa navuna, nilikuwa nauza. Lakini sasa imebaki ufugaji na ufugaji wenyewe. Hapo awali kulikuwa kuna mwaka fulani imejitokeza, lakini haijakuwa kama saa hizi. Mwaka fulani ilijitokeza hapo awali kama miaka 3 zilizopita. Kulikuwa kuna muda uliotokeza kidogo, lakini ng'ombe walikufa kwa muda kidogo tu. Wakawa wamepona, lakini sasa imetuadhiri kwa muda mrefu sana. Ukame kama utakata, itakuwa labda mbegu zimebaki ng'ombe. Kama ukame utaendelea, kwa hiyo ng'ombe wale wataisha. Na ndio tegemeo letu kubwa ndio ng'ombe. Kwa sababu mashamba ya hapa huwa unaambiwa kesho na kesho kutu umelima pale, hama. Kesho na kesho kutu umelima, unaambiwa ondoka. Kwa hiyo tegemeo letu kubwa ilikuwa ng'ombe, na ng'ombe hao wameisha.